nilikuwa na timu moja tunafundisha vijana shule. Wakati tunafundisha alitokea mtumishi mmoja. Yule mtumishi akawa na jambo lake kwa ajili ya kuitangaza injili ya Bwana. Kuhusu masuala ya kufundisha vijana shule. Sasa ukitaka uone upendo ndio utajua hapo. Tukakaa kikao, yule mwenzetu mwingine akaa kama na kitu fulani hivi. Nikamwambia kama unataka kuondoka wewe ondoka. Sisi wote ni watumishi, safari yetu ni moja ya mbinguni. Tumsikilize anaoja. Tukamsikiliza yule mtumishi. Wewe amini. Tulipoendelea kupanga, tulipomaliza, tukakubaliana baadhi ya watu yule aliondoka. Lakini yule rafiki yangu ambaye tulipomaliza kile kikao, yule mtumishi alinitafuta. Sitakuja kusahau ile siku. Yule rafiki yangu alikuwa anatumia tu bata, ni ajui smart atapata lini naye awe anasikiza mahubiri kwenye mtandao. Ni rafiki yangu ambaye tulisoma naye kipindi cha nyuma. Nikakuta nimeagiziwa yule jamaa amenipigia na nilikuwa ndio siku za huku wengine hao wanasherehekea ila mimi bado sijielewi. Wanaita Valentine, mimi sijielewi. Mapenda nando ile ilikuwa nilionana naye siku hiyo usiku akanipa, nakumbuka alinipa 10,000. Akasema 10,000 nyingine kwa mwaminifu kwa mbe mwenzako. 10,000 nyingine hii simu niliyokupa smart hakikisha mzigo unaupeleka. Uwe mwaminifu. Sawa, mwambie chache itakuwa. Yule rafiki yangu nikampelekea akapata smart ya bure kabisa. Na pesa juu, na maradhi juu, mpaka sasa hivi anasapotiwa na familia. Bwana Yesu Kristo sana. Huyu Yesu alipokuwa mzuri, wanamsupport anaendelea na ibada. Na mimi siku nilipokuwa naenda na ubiri kila nikutana naye, kuna muda nilikuwa nimeishiwa hela kabisa. Kwa nafanya kazi ya Mungu, kufanya kazi ya Mungu kuna faida. Nami pia alikuwa ananisupport. Bwana Yesu Kristo sana. Kwa muda mwingine unaweza ukabishana na gari la mshahara. Sawa? Usijiweke kama la tatizo la Kristo wengi basi tukishatoka kanisani. Amen mchungaji, amen. Amen. Unaondoka amen. Salimia mwenzako. Haya ni maisha. Usiwe na kiburi, usimdharau mtu. Maybe leo unaweza ukamdharau. Maybe ni nani ambaye alijua Yusufu atakuwa waziri mkuu wa Misri? Ni nani ambaye alijua? Bwana Yesu Kristo sana. Hamna mtu ambaye alijua. Kutoka Yusufu ndugu zake kumkataa. Unaona? Kutoka Yusufu kuingia Wasboy kazi za ndani za kuchosha. Kusingiziwa kesi ambayo hajafanya kuingia gerezani. Eti kirahisi unakuwa waziri mkuu. Kiongozi mkuu. Kwa Mungu na wewe unapokuwa mnyenyekevu usipokuwa na kiburi anakuheshimisha. Hapa kila mtu Mungu amemwandalia baraka zake. Maybe unaweza ukabarikiwa mwaka 2027. Unaweza kubarikiwa mwaka 2028, 29, 30. Kila mtu ana baraka zake. Leo naona mimi naweza kaa unahubiri hapa. Kuna muda aidha nisiwepo hapa nikaa nchi nyingine, nikaa sehemu nyingine. Watakuwepo watumishi wengine hapa watakuwa na ubiri nao watapita. Hapa wewe mwenyewe maybe unasoma aidha huko UDSM. Maybe Mungu anaweza kukutoa kutoka UDSM ukaenda kufanya kazi, ukapata scholarship ya kufanya kazi London, Uingereza. Inawezekana katika jina la Yesu. Kikubwa kinachofanya Kristo tusiendelee ni kiburi, tunakata tamaa mapema. Mungu, ninatoa sadaka yangu. Mimi nakwambia hii sadaka yangu ya mwisho. Usiponifanikisha, mimi Mungu sirudi tena kanisani. Sirudi. Unamkomoa Mungu wewe. Mungu ameweka wakati wake, usimforce Mungu. Sawa? Usimforce nani? Usimforce Mungu. Bwana Yesu Kristo sana. Kila mtu Mungu amemwekea mafanikio. Okay. Naomba mtumishi unisomee kitabu cha